haya bisi. Tunataka kubadilisha muundo wa uchumi wa Kenya. Siku nyingi tumeanzia juu, wananchi wanangojea chini, lakini haifiki chini. Umaskini ni mwingi hapa chini. Ndio tumesema tutabadilisha model ya uchumi ya Kenya. Badala ya kuanzia juu, tutaanzia wapi? Chini. Tuanzia chini mahali mahasla wako. Na tunasema ya kwamba watu wawache madharau. Hasla ni mfanyabiashara. Mama mboga ni mfanyabiashara. Mtu ya bodaboda ni mfanyabiashara. Mtu wa kinyozi ni mfanyabiashara. Watu wawache madharau. Tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Mnaona watu wengine wanasumbuka na mambo ya wheelbarrow. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nandi hii. Wheelbarrow ni alama ya kazi. Wheelbarrow inatumika kwa mjengo. Wheelbarrow ni alama ya kazi. Na tunasema kazi ni kazi.